Finka linipa mkopo wa kwanza bila dhamana, ukanifikisha hapa nilipo. Ndio maana nimefungua akaunti yangu Finka. Finka walitufundisha kufanya biashara kwa faida. Ndio maana tunawaamini na fedha zetu. Finka ni wasikivu na wenye msaada mkubwa kwa watu kama sisi. Ndio maana naweka akiba yangu Finka. Fungua akaunti yako sasa. Usipomwamini Finka, utamwamini nani?